Kwa taarifa hiyo, na shughuli za mahakama huenda zikatatizika zaidi kuanzia kesho baada ya vyama vinavyoangazia maslahi ya maafisa wa idara ya mahakama kutangaza kuwa kutoka tarehe 18 hadi 21 huduma zote za kotini zitasitishwa hadi pale ambapo usalama wao utapewa kipaumbele. Sheila Chelangat anaarifu zaidi. Maisha ya hakimu mkuu Monica Kivuti yalikatizwa ghafla saa 36 baada ya kupigwa risasi akisikiza kesi katika mahakama ya Makadara. Kifo chake kikizua mjadala mkali kuhusu usalama wa wafanyakazi wa idara ya mahakama wanapotoa huduma kwa Wakenya. Hon Kivuti was seated in her seat of justice in a makeshift dilapidated tent that those responsible for giving her a decent, safe and deserving altar of justice had availed to her. Ila kisa cha hakimu huyu kuvamiwa si cha kwanza. Mapema mwaka huu katika mahakama ya Nakuru, jaji alivamiwa. Magistrates, kadhis and all other staff have time without number been stalked, spied on, accosted and other despicable, heinous acts done to them just because of the work they do. Na huku mipango ya kumpa buriani hakimu Monica Kivuti zikiendelea, shughuli za mahakamani kutoka tarehe 18 hadi 21 Juni zitasitishwa, vyama vya maafisa hao vikitaka usalama wao kuhakikishwa. We are aware that the judiciary has previously established task forces to look into the safety, security and welfare of staff of the judiciary and they have made recommendations. It is unfortunate that the recommendations have not been fully followed through or implemented. Aidha, wametaka kuwe na utekelezaji dhabiti wa utaratibu wa usalama ili kuhakikisha kuwa vifaa visivyotakikana kutini haviingii humo. That members of the association shall only conduct their proceedings after ascertainment that there is provision of armed security in the courts. Sasa maafisa hao wanazidi kusubiri kuona iwapo matakwa yao ya kuongezewa usalama zaidi kwa majaji yataangaziwa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV 46.